Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana wa Mungu, wana taifa la Mungu, niwakaribishe kwa tafakari ya neno la Mungu. Tafakari hii inalenga sherehe ya Pentekoste. Sherehe ya Pentekoste tunakumbuka kushuka kwake Roho Mtakatifu na ni mwanzo au kuzaliwa kwa kanisa. Ni siku 50 baada ya sikukuu ya Pasaka ambapo Roho Mtakatifu anawashukia mitume, ahadi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anawaahidia mitume. Tusikilize masomo yanayotuongoza. Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Sura ya pili, aya ya kwanza hadi ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvuli kama uvuli wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Wapathi na Wamedi na Waelami, nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Poto na Asia, Ligia na Pamfilia, Mithri na pande za Libya karibu na Kilene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na Waogofu, Waklete na Walabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kitikio. Waipeleka Roho yako za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi. Bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho kwa kufaidiana. Kwa maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu uhuru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Neno la Bwana. Shangilio. Ale, ale, ale. Injili inatoka Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 mpaka 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wana taifa la Mungu, kama nilivyosema mwanzoni katika utangulizi, siku 50 baada ya Pasaka, baada ya Yesu kufufuka, siku 50 tunaadhimisha sherehe ya Pentekoste. Pentekoste kimsingi maana yake ni 50. Sherehe hii kwa ufupi kabisa, chanzo chake kipo katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale kulikuwa na sherehe ya mavuno. Walipokuwa Wayahudi wanavuna mavuno yao, walikuwa wanasherekea, wanaungana kwa pamoja, wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia Wayahudi walikuwa wanafanya kumbukumbu pia ya kumshukuru Mungu kwa kukombolewa kutoka Misri. Kwa hiyo sherehe hizo zilikuwa zinafanyika, ilikuwa Pentekoste katika Agano la Kale. Na kimsingi hapa tumeambiwa kwamba kwenye somo la kwanza kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwapo wote mahali pamoja. Wayahudi walikuwa Yerusalemu wanasherekea Pentekoste, ile sherehe yao ya Agano la Kale, mavuno, kukumbuka kukombolewa kutumumani kule Misri. Sasa siku hiyo ndipo kunatokea kitu kikubwa na cha ajabu katika maisha ya mtume kimsingi na katika maisha yetu. Katika somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11, tumesikia jinsi walivyokuwa wamejifunga wakiwa ndani ya chumba, wakasikia nguvu kama uvumi wa upepo ukaijaza ile nyumba, na kaona ndimi kama za moto juu ya kila mmoja wao.
wakawa na shangaa. Na kingine tukasikia kwamba wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali lakini wanasikilizana. Mfano mtu angeliongea Kisukuma, mfano mtu ambaye labda ni Mzaramo hajui Kisukuma, lakini kwa wakati ule aliweza kuelewa lugha hiyo. Kwa unaona Roho Mtakatifu akawashukia na akawafanya pamoja na utofauti zao za lugha akawafanya waweze kuelewana. Na hii ni kinyume na kilichotokea wakati wa ujenzi wa mnara kule Babeli. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 11, wale Wayahudi walijenga mnara wa Babeli wakisema kwamba tupandishe mnara tuende juu, tufika hata Mungu kule aliko, na watu watambue kwamba sisi ni watu mashuhuri. Mungu akasema huo mnara unaojenga si kwa sifa na utukufu wa Mungu, na badala yake akawafanya wakaongea kwa lugha mbalimbali hawakuelewana, na huo mnara basi ukawa ndio mwisho wake. Kumbe naona pale kwenye kujenga mnara wa Babeli walitawanyika, hawakuelewana. Lakini sasa Roho Mtakatifu katika tendo hili la kushuka kwake anawaunganisha, pamoja na kwamba walikuwa lugha mbalimbali, Roho Mtakatifu anawaunganisha, wanakuwa kitu kimoja. Kumbe Roho Mtakatifu anawajaza nguvu, Roho Mtakatifu anawafanya wawe wamoja. Na katika muktadha huo tumesikia kwenye somo la Injili tukio lililotukia ile siku ya kwanza ya ufufuko wa Yesu. Jioni wanafunzi wako kwenye nyumba wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu. Yesu alifanya mambo kadhaa. Cha kwanza aliwatakia amani akisema shalom, amani iwe kwenu, na aliwatakia amani mara mbili. Kwa nini aliwatakia amani? Alijua wanahitaji amani, kwa sababu walikuwa hawana na amani, ndio maana wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi. Mimi na wewe ndugu zangu tunahitaji amani. Na hata ungelikuwa na pesa namna gani, ungelikuwa na vitu namna gani, hata ungelikuwa na ufalme wa dunia huu wote unao, lakini kama hatuna amani katika maisha yetu ni shida. Yesu alifahamu hilo kwa mitume, na Yesu sasa hivi anatutakia amani mimi na wewe. Amani kwanza katika mioyo yetu mtu kama mtu. Unaweza ukawa huko hapa mtu, pengine labda unasali au unafanya shughuli zako, lakini umegawanyika ndani ya moyo wako. Huna amani, inatukosesha vingi. Lakini amani tuombe hasa familia zetu. Changamoto zinazotokea katika familia zetu, katika jumuiya tunazoishi, tunahitaji amani. Lakini amani hata katika mataifa yetu ni vitu navyo vihitaji kuliko kitu kingine chochote kile. Yesu anakuja kwako na kupatia amani na wewe, anasema shalom katika siku ya leo. Anapomtuma Mungu Roho Mtakatifu, amewashukia wanafunzi wake, basi akawapatia nguvu. Kwa cha kwanza alichowatakia ni amani. Lakini cha pili Yesu akawaambia hivi, baada ya kuwatakia amani mara ya pili akasema hivi, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Maana yake Yesu anawapa utume, waende wainjilishe mataifa yote, watoke wao wa misionari. Kimsingi ile siku ya Pentekoste, baada ya Yesu kuwapa nguvu ya Roho Mtakatifu, hofu iliisha, wakatoka Yerusalemu wakaenda mataifa mbalimbali wakalihubiri neno la Mungu. Je, katika hilo mimi na wewe tuna jukumu gani? Kila mmoja wetu ni misionari. Mtaguso wa pili wa Vatikani umeongelea juu ya kanisa linaloinjilisha. Mababa wa kanisa walisema kwamba kanisa lisiloinjilisha kimsingi litakufa lenyewe. Kanisa lipo kwa ajili ya kuinjilisha. Na ndiyo maana tunaweza tukasema kinasaba au vinasaba vya kanisa ni umisionari, ni uinjilishaji. Yaani DNA ya kanisa ni kuinjilisha, ni umisionari. Ndiyo maana Yesu kitu cha pili alichowaambia kwamba nawatuma mimi na wapeleka ninyi mwende duniani. Na Baba Mtakatifu Francisco amekuwa akiongelea hivi kwamba kanisa anataka kanisa linalotoka nje, kanisa linaloenda kwa watu. Ndiyo maana tunaona hata siku hizi makanisa tunajenga yawafikie watu. Zamani mtu angeweza kusafiri kilomita 10 anakuja kanisani. Siku hizi mpaka mtu awe na boda boda au na gari, anaona kutembea au mbali hata kilomita 1 ni mbali. Lakini zaidi hata sisi wachungaji, viongozi wa kanisa, tuwatembelee watu ikibidi katika familia, tuwe karibu nao katika mazingira yao,
tufahamu shida zao, tufahamu machungu yao, tufahamu furaha zao, na hapo ndio tutaweza kufanya uinjilishaji wa kweli. Kumbe kila mtu, uwe mlei, uwe baba, uwe mama, uwe mtoto, una jukumu na wewe la kuinjilisha. Na ndio maana katika injili ya Mathayo, Yesu alipokuwa na watuma wanafunzi wake na wasema, anasema kwamba katika kwenenda kwenu hubirini, akiwa na maana kwamba maisha yao yawe kama sarafu, sarafu upande mmoja na sarafu upande mwingine. Upande wa kwanza sarafu ni kwamba katika kwenenda kwenu hubirini, basi mtoke mkahubiri. Lakini upande wa pili, maisha yao, mtu akiwaona aone kwamba sasa ni uinjilishaji huo, maisha yao ni mazuri. Lakini kitu cha tatu sasa, ambacho kimsingi cha muhimu sana, ndicho kiini cha sherehe ya Pentekoste, Yesu aliwaambia kwamba pokeeni Roho Mtakatifu, akawapo Roho Mtakatifu. Baada ya kuwapo Roho Mtakatifu, ndipo walitoka Yerusalemu na nguvu kabisa, na wakasambaa dunia nzima wakihubiri neno la Mungu, mitume mpaka wakawa wameuawa huko, lakini wakimshuhudia Kristo katika maisha yao. Kitu cha tatu, Roho Mtakatifu. Na Pentekoste tunakumbuka kushuka Roho Mtakatifu. Sisi tumempokea Roho Mtakatifu katika ubatizo wetu, katika kipaimara, na tunaendelea kumpokea Roho Mtakatifu atuimarishe, tusiwe na woga. Tumetuma twende tuinjilishe, tumtangaze Bwana wetu Yesu Kristo. Kitu cha nne anachowapatia leo siku ya Pentekoste katika somo la injili hii, anasema kwamba wote mtakaoondolewa dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Anawapa uwezo wa kuondoa dhambi, anaweka sakramenti ya kitubio. Yesu alijua kwamba mitume wanakoenda, wao ni binadamu, watatenda dhambi. Alijua watakao kuwa wafuasi ambao ni mimi na wewe, tutatenda dhambi, tutakuwa kinyume na Mwenyezi Mungu, au tutakuwa kinyume na wenzetu kwa kuwatendea mabaya au kutendea mabaya. Lakini kanisa linapaswa kuwa kanisa lenye upendo, kanisa lililoungana pamoja. Kumbe sakramenti ya kitubio sasa ndiyo inatuondolea dhambi zetu zote hizo. Mitume walipewa mamlaka hayo, na ndiyo maana Yesu alisema kwamba anawaombea kwenye injili ile ya Yohana mtume wake, mwe na upendo, mwe na umoja. Na watu wakijua kwamba mna upendo na umoja, basi watajua kwamba ninyi ni wafuasi wangu, na watu kweli watavutika hata kwenda kwa Yesu. Tuijongee hii sakramenti ya kitubio tukiwa na umoja, tukiwa na mapendo. Sakramenti hii inaturudisha kwa Mungu, na Mungu huruma yake ni kubwa mno kuliko dhambi zetu. Na hata ukisoma kitabu cha nabii Isaya kinasema kwamba dhambi zenu, no, hata zingelikuwa nyekundu kama nini, kama damu, kama bendera, Mungu ana uwezo kwa huruma yake na mapendo yake kuzifanya kuwa nyeupe kama sufi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Pentekoste, zawadi ya kushukuru kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu azidi kuyaongoza maisha yetu. Nikutakie neema na baraka katika shughuli zako zote za kiroho na kimwili, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo, na heri kwa sherehe ya kuzaliwa kanisa.